tutakaza paka tufe au sio? Kama mandonga mtukazi, twende, twende. Atuna story more. Ni mwendo wa kukaza, shashiwa misoto nikashiba nacho waza. Na album keto kila pepa nishanyaza. Kichwa sobo male, mane nono waka zende kika zogo kwa long time minadu. Endiza di manyo so bentes, kumilu. Tuza nisho, kipofu kaona siku kuu. Newaza kesho, jambo kifo kipo tu. Hakuna mwaka sura zote sura za kazi. Wapo wanji sura na mwashoka piadi. Mimi kasa kilo kizu jamisi wazi. Mjamba nyalala, hakuna mabitosi. Rafiki snitch, ukweli siku fit. Eti wakisho wakicha nikapaka mnich. Mechate mafiru, kazi yote mana pitch. And down, kaza. Olo Luizi apa, one love. Popo 47 music.